Watu wangu ni aje, karibuni kwa channel yangu The Kenyan American Home Maze. Tumekuwa tukiongea, tumekuwa na Kemboi series. Kuna part 1, part 2, mtu wangu, ini part 3. Ini part 3, nataka tuongelele about Kemboi amejipanga. Juu, mtu wangu as much as nimekuambia siwezi recommend utumie hiyo option. Pia nataka nikuchanue. Nataka nikuchanue ufikiriange hizi vitu ahead of time. Kaju kama hii ndio intention, kama hii ndio plan yako mtu wangu, afadhali nikuambie, kujanga kama umejipanga ahead of time. Kuliko, ukuja hapa ndi unaanza hizo story hapa. Usianze kufikiria hiyo story kikuja hapa mtu wangu. Kama unafikiria hiyo, kama unajua, hivyo ndi unakuja kufanya mtu wangu, fikiria hiyo story mazeni ni ahead of time. Ndi ukikuja hapa ukuja kama umejipanga. Hei. Bale unakuta hapa view kiwa Kemboi, tayari so tuseme huu kujipanga, umekuja hapa ukajipata. Ndo hii na umesema amesirudi. Na ukaanza life bana. Ukaanza life bana, kuna opportunities ziko za wewe kutoka Kemboi ujump ukue msee wa nini? Msee wa Mayolo, msee wa Yues, mtu anaingianga ndege, anafika Kenya, anagota watu anarudi. Mtu yani ukuje kwa mtu ligo bana, mtu ligo. Yeye kuna nini? Hata ukikuja ukue Kemboi kuna opportunities, kuna chances zako za kuconvert ukue. Kuna chances zako za kuconvert ukuje ukue nini? Ukue mtu unaweza enda unatoka tu anytime unataka. Yeah. One of the most nini njia watu wanatumiaga ni story ya kupata mbabas na nini na mumamas wako. Yeah, hiyo ni kitu watu wengi wanatumiaga. Hiyo nimekupatia, hiyo ni process nimekupatia kwa video, nimekuchapia video ukiamua mbabas na nini, hiyo ni kitu nimekuchapia. So hiyo ni one of the ways unaweza nini. Ukikuja hapa harakati nini ukuje upate mse unaweza nini? Mse mnapendana. Hiyo ni njia moja unaweza enda. Alafu kuna nini pia? Ukikaa hivi alafu unini especially kishule. Kishule unaona nini umekuja hapo umepewa hiyo 6 months. 6 months inakamnikaenda kunini. Unaweza apply kishule by the way. Unaweza apply shule ukue F1 student. Alafu uapply wa kuextendia hiyo B1 B2 kwa sababu hiyo visit visa tu umeapply shule unataka kusoma. So ni njia kuingia shule pia M1 F1 hizo ni options bana. Hizo ni options unaweza ingia. Option ya nini? Option ya kazi inakuanga ngumu kwa sababu within the 6 months itakuwa very unlikely ati utaweza pepa yako itakuwa imeprocessiwa. Lazima utafute employer wa US. Huyo employer wa US akufailie nini story. Yeah, but most of the time hiyo ita nini? Itachukua way longer than hiyo time ya wewe kukuwa valid 6 months. So options ziko. Alafu kuna hiyo option nyingine ya mwisho. Kuna nini? Na hizi ni vitu kama ujasikia hii ni video, kama nimefanya ende uone. Kama sijafanya nitakufanyia. Kuna visa inaitwa nini? U visa, kuna visa inaitwa T visa. Yaani tutaongea siku nyingine. But hizo pia ni options ukiwa hapa ndani bana. Kuna story ya Daka. Daka ni ina consider wale makumbui wameishi hapa for a very long time. Unapewa inafika gasa nyingine wanapatia watu makara. Tunaona kama I think ile iko sahi inaitwa green card by registry. Green card by registry, I think nimefanya ka video. Kama sijafanya nitaifanya in full. Ni kama ulikuja hapa US up to a certain point na nini umeka hapa US kutoka na hii certain point na ujatoka unaweza file upata mapepa. Ndafanya kama sijafanya ndenda nicheki, kama sijafanya nitafanya. Inaitwa green card by registry. So kuna njia kibao sana unaweza badilisha story yako. Sengine inakuwa ngumu kiasi kwa sababu ati uko unaweza fanya hizi vitu bado ukiwa in status. Kitu kama EB3 wanasemaga lazima ukue uko ndani ya status ndio ufanye. Ndio upewe hizi ma unskilled. But pia maze through lawyers unakutaga hizi ni vitu. Hata kama uko out of status na nini sangine lawyer kichukulia kesi yako, ini vitu wanafanyaga, watu ufanya. Juu, watu wanakujanga hapa wakoma, amekuwa Kemboi, sijui miaka ngapi, na anamarimse, ananapata. Watu wengi sana, wamepata makara zao hivo.
Alikuja hapa ka Kemboi, akapata mtu, akanini, waka navigate yo process yote, ukiwa na lawyer wakawasaidia. Hii ni kitu. So, on paper wanasema ngatia uwezi, aufai. But, kwa ground vitu ni different. Watu fanyaga hivyo na bado wanapata. Bado wanapata. Hiyo ni kitu iko. Pata lawyer mzuri, atapata loophole kwa law na kupitisha. Kuna kanjia kengine by the way na haka ni kanjia kanatumiwa sana na watu wa, kanatumiwa na watu wa watu wa Washington. Sana sana watu wa Washington, wanatumia hii, kuna hii jina. Hii nini? Unasema, unauga, siyezi rudi kwetu. Ndiyo hiyo wanaita asylum bana. So, pata, alafu misconception na misinformation zinakuanga mingi bana. Unapata? Hii by the way mimi iningine si recommendingi. Juu kama unaweza jipanga ahead of time ujipange poa, si lazima uende kwa hii option ya mwisho ya asylum. Asylum ina nini zake. Uko na options kibna nitafanya video ya asylum ni kushow nini zote. Uko na opportunity ya kuenda kwa asylum, kuplead kesi yako ikidinaiwa unatumwa kwa immigration court. Ukifika kwa immigration court, uko na opportunity pia ya kujitetea. After hapo kakikata unadipotiwa mtaa. Kitu na asylum by the way, lazima ufile asylum within 1 year ya wewe kuingia US. So, hiyo kama hujui, kama hivyo ndio unataka kufanya, make sure umefanya within 1 year ya time ulingia hapa hivi mayolo. Kitu nilikuwa nasema mazee jipange. Juu kama unajua ndio story unakuja kufanya bana. Mimi si advise mtu, si kurecommend ufanye hizi vitu, but hizi ni vitu zinafanyika. Ni kama sasa nini? Useme kama sasa utaki mtoto wako dem apate ball. Lakini ati uda muongelesha about ati au ni mtoto wangu hawezi pata ball. Unamwambia usipate ball na akipata ball utafanya. Unapata sasa hiyo ndio watu hawakuagi na hiyo frame of mind. Aya na akipata ball itakuwaje? Alafu ana kama anapata ball. So, hiyo conversation utahava aje. The same thing na hapa. Sija recommend ufanya hivyo. But, umefanya. Tutafanya nini? The same way uwezi tupa mtoto wako, the same way tutakutupa. Ndio sasa, lazima tukae tuongee bana. Nikuambia, mtu wangu kama hivyo ndio unajua. The same way unaezambia dem. Kama unajua utafanya hivi, mwambia vaa raba. Ndio, usipate ball. The same way mimi nitakwambia mtu wangu, kijua hivyo ndio unataka kufanya, jipange mapema. Kama ni kuingia pale kwa dating site na manini bana, ingianga mapema before hata ufike hapa. Kuanga unaongea na watu kadhaa. Ukijuanga excuse me. Ukijuanga nikikuja niko na watu 1 2 3 4 5 ninaongea nao. Kuna uwezekano hiyo kitu ingiane. So tayari ushaanza connection zako kupata mbaba wako mama wako. Sawa, kama ni mashule, ushapiga research, unajua, indio shule ni nanini, naenda kuvisit, nikingi hapa US, nijaribu kuangalia ma scholarship, unafanya hiyo research. Ndu, by the time unakuja hapa, ushajipanga. Kama ni story na work visa, ushaongea na kampuni, ushatafuta kampuni, ushajua, hapa ndio nitaenda. Ndu, unapata vitu zako zimejipanga. Ndu, ukikuja hapa, isikue, ndio una scramble. Juu sasa kuscramble, ndio unakutaga. Unakutaga mazee hapo ndi unatupanga mbao. Unajipanga. Ukijua hivyo, ongeanga na watu. Ama employer. Hawa watu wako na manyumba. Ongeanga nao mbele. Ndio by the time unakuja hapa, usha pigia research ukasema, huyu analipa mo kuliko huyo mwingine. Wacha niende nifanyie huyu. So, Kemboi, jipange. Kwa sababu kitu nakuambia by the way, kuna makemboi hapa hivi mazee wamejipanga kama kitu ingine. Kuna makemboi, mtu wangu, rich people, watu wana pesa. Ile kitu tu hana ni manini. Na unajua sasa hiyo ndio unakujanga hapo sasa hata unaweza file green card yako na ukukue investor. Watu wangu mzungu alisemaga, failing to plan is planning to fail. Hopefully, nimekuchanua enough. Kama uko hapa, kama uko mtaa, kujipanga bana. Jipange. Hiyo ndio kitu naweza kuambia mtu wangu. Ndio ukijuanga ukikuja hapa na plan, itakuwa much better kwako. Na jieducate hizi information zimejaa. Mtu wangu ukiingia travel.state.gov, uingia USCIS, hizi ni vitu utapata. Information iko freely available.
Na ni kunini bana, unaingia maforums kadhaa, unanini, unakuja unaona video kama yetu, unachanuka. By the time unanini, ushajipanga. Ndio kujipanga mtu wangu. Juu mimi, sitawaachilia bana. Ndio najaribu kunini juu. Nini ma brethren bana, nini ma sisteren pia. So, bana, kama una swali, uliza swali. Bana, asanteni sana maze kwa love. Santeni kwa nini, kwa comments, kwa likes, kwa kuwatch. Mina shukuru. Na hopefully mnasaidika bana. Mina samanga by the way, nikikunini, usaidike. Unaweza kuja hapo unipige katip bana. Usema mtu wangu kunywa. Mtu wangu nunulia mtoto maziwa. Fanya hivi. Juu, bana, lazima kuwe na mtu anatuambia, anaongea ukweli. Juu mimi, by the way, mimi nikikuja US atu. Hatukuaga na nini, hakukuaga na waseo wanaongeanga hizi vitu freely. Na pia kuna vitu zingine watu wanaongeaga hash hash. Hii ni topic moja watu wanaongeaga hash hash. But, atuwezi ignore hiki tu. Lazima tuongea ukweli. Ukweli lazima isemwe. Juu reality ni, Makemboi wamejaa US, especially wa Kenya. Makemboi wamejaa US. Wengi sana. Na hatuwezi waachilia hivyo bana. Hii ni kitu lazima tuongee as a community tunapenda kusweep vitu under the rugs. Aya mazea hopefully series yote bana imesaidia mtu. Otherwise mazee mimi na love, mimi na wapenda sana na goda zidi kwa bless bana. Aya. Big up, bless up.